Tatua Mzuka Bonus! Kila mtu ni mshindi ndani ya Tatua tatu mwezi huu. Tunazungumzia kuhusu Tatua Mzuka Bonus. Naambiwa wewe sio ndio ulishinda, lakini ulitumwa. Ulitumwa na nani? Kennedy Kemboi. Anaitwa Sara Wanyonyi. Uh-huh. Ameshinda akiwa Migori County. Na ulishinda generator. Ulisikiaje vile ulikuwa mshindi wa hii machine hapa? Nilisikia vizuri sana na nikashukuru. Uh-huh. Tatua tatu. Mipango ni ipi? Mpango wake, amepata machine. Na naenda kuanza nayo biashara. Hii naenda kulima nayo mira, nilime mahindi, kila kitu mboga. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu. Kila unapocheza tatua tatu na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi nusu milioni, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno web kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo.